Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Gavana wetu dada wetu Gladys Wanga, mawaziri, wale viongozi wote wamefika, wakaaji na wangwana wa Homabay, hamjambo. Hamjambo tena. Homabay ni nyinyi mmefika. Kwa wingi. Na furaha. Na mapenzi. Kwa rais wetu William Ruto. Haki nimetolea nyinyi kofia watu ya Homabay. Mheshimiwa Rais, tumefurahi sana kuandamana na wewe hapa kwa mambo ya maendeleo. Na kabla sijasema mawili, rais wetu amefurahishwa sana na wale kochia dancers, na ameniambia amealika hawa katika Madaraka Day huko Embu waende wakatumbuiza wa Kenya. Na kwa hivyo tutafanya mpango, watasafirishwa mpaka huko Embu, waende pia wakae hapo hata kama ni wiki moja, wakae huko na watu ya mlima wajuane. Sio ni sawa sawa? Watu ya Homabay tumefika hapa kwa mambo ya maendeleo. Huyu rais wetu William Ruto amesema hataki ubaguzi. Uchaguzi umeisha na Wakenya wameendelea mbele, na amesema hata watu ya Homabay ni Wakenya, wafanyiwe kazi na tulete maendeleo hapa katika Homabay. Pia tukija mambo ya maendeleo, tumekuja kutafuta urafiki na uhusiano. Wewe senator umesema mzuri, mlitupimia kura mkatupatia kidogo. Kwa hizo kidogo tunasema asanti. Lakini siku ingine tunajua hapo mbele mkitukizoeana tufanye maendeleo pale mbele mtatupatia mzuri. Sivyo namna hiyo? Si tunatafuta urafiki. Na hata na hayo, dada yangu Gladys Wanga, nyinyi rais anapenda nyinyi. Na hata kama kulikuwa hivyo, katika mpangilio ya serikali ya William Ruto, watu ya Homabay na Siaya na Kisumu muko ndani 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 zaidi. Na ukitaka kujua, muko katika ndani ya serikali ya William Ruto. Ningetaka hapa nilete viongozi wenu, wale ambaye rais amepatia nyinyi kazi. Kwanza waziri wa information na broadcasting na ICT, mambo ya mtandao, kwa sababu nyinyi watu hapa mko mbele sana mambo ya mtandao. Nafikiri mnakuwa werevu kwa sababu ya hii maneno ya kula samaki. Na kwa hivyo huyu Eliud Owalo ni waziri wa ICT wa Dr. William Samoei Ruto, na kwa hivyo mko ndani ya serikali. Pia tuko na huyu PS wa usalama na utawala. Na wacha niambie nyinyi watu ya Homabay, hiyo kiti ya principal secretary ya utawala na usalama ni kiti ya nguvu na ya maana. Wakati ya mwisho mlipata hiyo kiti hapa katika Nyanza ni wakati ya Hezekaya Oyugi. Na hiyo kiti inapewa yule mtu ambaye anaaminika na rais, ni mchapakazi na ni muaminifu kwa rais. Na rais ameangalia katika Kenya, ameona mtu ya kuamini ni huyu kijana yenu Raymond Omolo. Muko ndani ya serikali ya muko ndani? Muko ndani ya muko ndani? Si muko ndani? Pia tukiwa hapo, rais pia ameangalia nyinyi. Pande ya Kisumu tuko na huyu PS wetu wa viwanda, huyu Kombundo ako hapa. Mambo yote ya viwanda, pahali rais anataka PS ambaye ni sharp, akili ni kama laser blade, amepatia nyinyi watu hapa. Sasa muko ndani ya serikali ya muko? Pia hapa Homabay, siku rais ametengeneza Nairobi River Commission, akaona anataka Mkenya ambaye yako na akili mingi, ambaye yako na mpango, akapata Dr. Pamela Olet kutoka hapa Homabay katika chairperson wa Nairobi River Commission. Wapi Dr. Pamela? Si huyo mnamjua hapa? Sasa nyinyi pia tukiwa hapo, pia katika ofisi ya naibu wa rais,
kwa sababu watu wengine wanajaribu kubandika ati sisi ni watu ya ukabila. Sisi hatuna hiyo maneno. Katika ofisi ya naibu wa rais, chief of staff, mwenye kupanga Kenya katika hiyo ofisi, anatoka hapa Siaya, anaitwa George Ngonga Makigoe, ako hapa. Sasa huyu ndio tumeamilia. Watu wetu mko kwa serikali ya mko ndani? Mko ndani ya mko ndani? Na tungetaka muingie na miguu yote mbili. Asanteni sana. Asante, please be seated. Na mimi ningetaka dada yangu Gladys Wanga, umesema nyinyi ni watu ya baba na ni kweli. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Na kama baba ni wetu na nyinyi ni watu wa baba, hata nyinyi ni watu wetu. Siko namna hiyo? Asisi hatuna shida na baba, si uchaguzi maisha. Ile maneno tulivutana kidogo ni mambo ya kura na kutafuta uongozi. Baba anapewa heshima yake katika serikali yetu. Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga, kwa sababu baba ni Mkenya, ni kiongozi wa Kenya, aendelee na kufanya kazi yake na aendelee kupata heshima yake kwa sababu ni kiongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi yote, baba, Wanga, wabunge, watu ya Homa Bay, ya Siaya, Kisumu, nyinyi wote ni watu ya President wa Kenya William Samoei Ruto, na mtafanyiwa kazi kama wa Kenya tuweze kuendelea mbele. Tumekubaliana na nyinyi? Mimi tumefurahi sana rais ni vile tumekaribishwa hapa. Na hapa tutakuja tena. Rais amesema tutarudi. Hata mimi nimeona mambo hapa ni mzuri, nimefurahi sana. Hata rais ukienda labda nibaki hapa nipangapange maneno yangu na hii watu hapa. Mungetaka tubaki hapa? Ya mwisho vijana. Rais amesema tufanye mabadiliko katika idara ya polisi. Ameweka kamati ya kuchunguza mambo ya mishahara na marupurupu ya hao police officers, kwa sababu wameumia siku mingi. Lakini tumemwambia hawa, na rais amewaambia na wamesikia, tukiwaongeza mshahara wapate kulipwa vizuri, wapate kitu kikubwa, mambo ya kitu kidogo wawachane naye, wakule kikubwa wawachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana? Na tunataka tuseme hawa polisi wetu, rais amewaambia tunataka pia wabadilike, wajue raia ni marafiki yao, wakue kazi yao ni kulinda raia, hapana kuangaisha raia. Na tunataka hawa tukiwaongeza mshahara, tukipanga mambo yao, wakipotana na wewe usiku, umekula moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana? Serikali ni mzuri ama si mzuri? Mpango iko sawa, iko sawa? Rais William Ruto amekuwa hasa na miaka mingi. Hii shida ya nyinyi kusubuana na polisi anaelewa, kwa sababu yeye ni mtu ya huko juu chini. Na kwa hivyo tumepata rais ambaye anaelewa mambo ya raia. Nikimalizia, tumeomba hao magavana wetu kwa heshima, akiwemo governor wenu hapa, dada yetu Gladys Wanga, ya kwamba serikali ya William Ruto ni ya kuchunga biashara, hapana ya kuangaisha biashara. Hata wale wavuvi watu ya samaki wafanye kazi bila kusumbuliwa kushikashikwa na mambo kidogo kidogo. Tumekubaliana? Na mkisumbuliwa mnitafute, mnipigie simu. Mimi ndio mtu ya kuchunga wafanye biashara wasihangaishwe, kwa sababu serikali ya William Ruto ni ya kutengeneza biashara, kila mtu aweke pesa kwa mfuko atengeneza mambo yake. Na kwa hivyo nyinyi watu ya Homa Bay, naomba nyinyi muendelee kukaa na amani, mufanye maendeleo, na mkikubali vile huyu president amemuonesha mapenzi, hata nyinyi muanze kupenda yeye, tupendane, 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 tukifika pale mbele tupangane vile natakikana. Sio iko sawa sawa? Na huyu rais amesema atakaa na nyinyi bampa kwa bampa. Mkikata kona anakata na nyinyi. Atakaa na nyinyi mpaka mpende yeye vile anampenda nyinyi. Na kwa hivyo mimi najua hapo mbele tutakaa mzuri sana. Kwa hayo mengi ningetaka kwa heshima kubwa mjitayarishe tumkaribishe rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari
tuketi chini.